nam hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na mwenyezi mungu anaendelea kukulinda karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini kenya mtazamaji jana habari ambayo ilitrendi sana katika mitandao mbalimbali mbali ya kijamii pamoja na runinga ni kuhusu naibu wa rais bwana rigadhi kashagwa kumwomba msamaha mamangina kinyatta unafahamu kwamba wakati wa campaign, mama ngina kenyatta aliweza uh, kukasirika tena zaidi baada ya rigehi kashagwa kuwa anaongea maneno machafu kumuhusu kila wakati na hata ikafika mahali mpaka wakaweza kumnyang'anya bodyguard wake wakaweza kusumbua mpaka hata watoto wake na ikawa ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana mamangina kenyatta jambo ambalo sasa jana Rigathi Gashagwa ameamua kumuomba msamaha rasmi lakini nataka tuangalie kama mama ngina Kenyatta amesema nini kuhusiana na Rigathi Gashagwa kumuomba msamaha amekubali msamaha wake Rigathi Gashagwa ama ametupilia e, mbali msamaha wake Rigathi Gashagwa unafahamu kwamba sasa hivi ndiyo viongozi wa Kenya kwanza kama umekuwa ukitazama mtazamaji wangu sasa hivi viongozi wengi wa Kenya kwanza kutoka upande wa mlima Kenya wameanza kurudi chini maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa ujeuri kwa yani maneno vile tu alikuwa anazungumza kwa ukali sasa hivi wameanza kuenda chini hata jana uliona ndini nyoro akizungumzia kuhusu tax asisema wakenya waache kukatwa tax tena zaidi unaona unaonagahieshagwa naye amesema kwamba anataka kuomba msamaha kwa mama ngi na

kacagua anaomba msamaha kwa familia ya kenyatta haswa aliyekuwa mama wa taifa mamangina kenyatta kwa kumhusisha na siasa za mwaka ebiiirinabri nä tåkenda yake. ramaiå iåriåääådikwenda tgaknya hau rä ngä atä no twagä re aciaria itå gä täo näåndå teti tarna <coughs> kå rä årä teti å cio nä wathirire no ciugo icio nä nditå hadu muikia jino handtwanamikiajinhand maitu maittrekr kwenye mahojiano na kituo cha runinga cha kameme gashagwa ambaye amekuwa mkosoaji mkuu wa familia hiyo ya kenyatta sasa amelegeza nguvu za mashambulizi na dhidi ya familia hiyo akionekana kutafuta mwafaka wa maelewano na rais mstaafu uhuru kenyattantwarumanaga tgkania ciugnan and a nyumba adu and magrrwo n gira kiugokm hmm. na nĩkiaiguiredauamwakaht Mwira mwira, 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 mwira. gashagwa tangu kuvuka ukumbi na kuafikia kushirikiana na rais william ruto kabla ya uchaguzi mkuu uliopita amekuwa kama maji na mafuta na rais mstaafu uhuru kenyatta hata baada ya kutua mamlaka mwezi septemba mwaka mashamba yote walichukua maumau hata wapee watu ya maumau na watoto yao Tofauti na uhasama kati yake na uhuru kenyata ukiwa wazi licha ya kuwa aliwahi kuwa msaidizi wake wa karibu hata kushughulikia majukumu ya ratba ya mara kwa mara ya uhuru Mimi yule jamaa ya haki hakiya mungu alikuwa alikuwamenipangia mibaya amenipanga alikuwa kunifunga mwaka nikufia jela nyinyi ndio mliniokoa nasema asanti nyinyi ndio mliniokoa si hata alikuwa ameninyang'anya pesa yangu si nimerudishiwa juzi ameninyang'anya mali yangu alikuwa amenibakishia tu bibi na watoto shagwa alivyo sasa anaandamwa na kibarua cha kuzuia ufa eneo la mlimani akikabiliwa na shinikizo za vita vya ndani kwa ndani kutoka baadhi ya wandani wa serikali kutoka mlima kenya hali inayotishia kuhujumu nafasi yake kama kiongozi wa mamlaka ya juu katika eneo hilo mtazamaji huyo ni rikijii ama rigadhi kashagwa akiomba msamaha mamangina kenyatta kwa mambo yote ambayo aliweza kumfanyia wakati wa kampeni na hata baada ya kuingia kama naibu wa rais nataka tuangalie vile mamangina kinyata amezungumza mtazamaji wangu lakini kidogo tu kabla asijacosea hizo video zingine na kwamba kidogo tu utazamei na maji nataka ni washukuru wale wote ambao wamefanikisha tumekamilisha nyumba mtazamaji wangu kama vile unaona hapo kwa screen nyumba imeisha lakini ukiangalia tulianza kujenga hiyo nyumba kwa sababu ya hii nyumba ambayo kinajosha walikuwa wanaishi so tukasema kwamba tuweze kuwajengea nyumba na tukaanza hiyo kazi pamoja na timu ya Politics na nataka ni washukuru kwa sababu tayari nyumba ime iko almost kumalizika kwa sababu sasa hivi kile ambacho kimebakia tu tuseme ni milango pamoja na dirisha na pengine vitu za ndani kama tutaweza kuwanunulia vitu za ndani kama matres, kitanda meza vitu za ambazo wanaweza wakatumia pale ndani lakini nashukuru kwa sababu tayari nimepatapata kama nimepata nimepata meza moja ah, watazamaji wetu kile ambacho sasa hivi kinatusumbua ama kile ambacho tumekosa sasa hivi mtazamaji wangu ni dirisha nne pamoja na milango tatu hiyo tu ndio ambayo tumeweza kukosa kwa hivyo mtu yoyote tu ambaye anaweza akatusaidia project a uh... aweze kutununulia mlango mbili kubwa na madirisha ama, ama atununulie dirisha tu moja mbili tatu kulingana na uwezo wako mtazamaji wangu kwa sababu mlango moja ni elfu nane kama hii ya nje ni elfu nane lakini pia za ndani mbili tunaweza tukaeka ile nne ama elfu tano kwa hivyo mtu yyote tu ambaye na uwezo anaweza akatufanyia ifo anaweza akatununulia mlango ama hatununulie dirisha ama atuunulie kitu chochote tu ambacho unaweza uka afford, unaweza ukatununulia lakini kamabado auna uwezo mkubwa kchangia kwach miamoja kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kumalizia hiyo project na hii itakuwa ni project kubwa tena zaidi yetu kama team politics ya mwaka wa 2024 kwa sababu sio mchezo kuweza kujenga nyumba kama hiyo na kuweza kuimaliza kwa support ya team politics na nataka niwashukuru tena zaidi wote ambaye amejitokeza kuchangia kwa chochote kile hiw ishirini mia elfu elfu moja chochote ambacho umeweza kuchangia Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi lakini pia nakukuongezea zaidi so mtazamaji na washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge kama vile unaona hapo tuko almost kabisa kuweza kumaliza hiyo project na itakuwa ni project kubwa tena zaidi ambayo tumewahi kufanya mwaka wa 2024 mtazamaji wangu kwa support ya politics hiyo nyumba tayari imekamilika kwa uwezo wenu na support yenu Ati daily politics Kwaifo, kwa hivyo niko na uhakika kwamba tutaweza kuimalizia hata hizi tunahitaji tu mlango pamoja na ndirisha na pengine vitu za ndani mtu ambaye anaweza akajitolea tu kubariki hiyo familia kwa hivyo mlango mmoja ni elfu nane na tunahitaji milango mbili kubwa na moja ya ndani kwa hivyo

ukisikiliza tu maneno ambayo alikuwa ameyazungumza pale alizungumza kumuudhi huhru kenyatta nahata baada ya hapo wakaendelea kutafuta njia ambayo inaweza kumuudhi huru kenyatta kama kufamia shamba yake huko Northlands wakaweza kuiba makondoo zake lakini pia wakaweza kukatakata miti kuchoma yani vitu za kumkasirisha mtu kabisa baada ya hapo wakaona hiyo haitoshi kwa sababu uhuru kenyata hakuzungumza sana kuhusiana na hiyo wakaona hii bado haitoshi wakaamua kuendelea kumsumbua uhuru kenyatta wakakuja wakamnyanganya mama ngina kenyattad wake unaona mtazamaji wakaja pia wakavamia nyumba yake mtoto wake uhuru kenyatta mhoo ilikuwa mhoo ama ilikuwa nani ama wakafamia nyumba yake uhuru, mtoto wa uhuru kenyatta so walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba hiyo familia imeishi na kujuta ama yani imeishi tu iki, iki, ikiwa na asira na hii serikali ya kenya kwanza lakini sasa unaweza ukashangaa imefika wapi mpaka wameona kwamba sasa imefika mwisho na wameona kwamba kitu ambacho wanaweza wakafanya ni kumuomba msamaha mama Gina kenyatta kwa sababu kashagwa chochote kinaweza kikafanyika william ruto anaweza akaamua kumtupa rigadhi kashagwa na hata akachukua raila odinga kwa siasa kwa politics hakuna kitu kiwezekani. unaweza ukapata kwamba raila odinga na william ruto wako pamoja na kashagwa amewekwa kando so kashagwa kitu ambacho kinaweza kumsaidia ni kuweza kuunite na watu wa nyumbani. na, ndiyo, unite na watu wa nyumbani lazima uwe na uhusiano mzuri na uhuru Kenyatta pamoja na uh, Na kashagwa amewahi kujaribu kutafuta vile atakaribia uhuru kenyata kulingana na insiders ambao walitupa habari kwamba hu, kashagwa hamewahi kujaribu kumtafuta Kenyatta sana Uhuru kenyata huwa anakataa kata katakata kukutana na kashagwa Ashawe huwa anatapenda sana kukutana na Huru Kenyatta lakini Huru Kenyatta huwa hanakataa kabisa kwa sababu kulikuwa na yale matusi ambayo ama yale maneno ambayo Kashagwa amemtamkia Huru Kenyatta. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili kusikia Kashagwa ametafuta Huru Kenyatta. Amekuwa akimtafuta Huru Kenyatta lakini Huru Kenyatta amekuwa akikataa katakata kukutana na Rigathi Kashagwa. Unaona mtazamaji? So sasa hivi imefikia mahali Kashagwa option ambayo yuko nayo ni kuomba msamaha mamangine kenyatta pamoja na uhuru kenyata kwa sababu hao tu ndio watu ambao wanaweza ukamshikilia kwa sababu williamrut anaweza akamwachilia vibaya tena zaidi na akabaki akiwa mwenyewe

rigadhi kashagwa hama